Ukitoka jua limewaka uone vizuri. Kaka. Hey, come on. Sambona ta unapita bila salamu. Kula sabo. Dada nikusalimie wewe au nimsalimie mgonjwa? Mimi na wewe kaka tushaona, namsalimie basi hata mgonjwa. Ah, sawa. Mgonjwa. Shikamo. Eti shikamo. Ujambo? Naendelea vizuri. Kumbe mgonjwa anaendelea vizuri. Anakuumizaje miguu? Uinue huyu. Kaka, huyu anaongea tu ili kutupa moyo. Hayuko sawa kabisa. Sasa mtu yeye anaendelea vizuri. Sijui ni mtu umejinyoosha umea. Hapo unavyoniona. Hata wiki sitoboi. Lada unamuwayo? Yani mgonjwa anakata tamaa kabisa, anasema hata wiki sitoboi. Sasa ndio jambo la kushauriana mimi na wewe tunafanyaje? Sasa mgonjwa. Kwa hiyo dawa basi kama hata wiki utoboi. Basi eh? Sasa kama basi wiki mbali. Tuone hapa hata kesho ufe kabla ya wiki. Kesho nife? Nyoko. Kesho nife. Mbona napenda kuishi? Meza dawa, meza dawa. Tofauti hapo. Ndio maana hiyo.